our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. So guys, I'm in Tanzania. I'm in Tanga, Tanzania, and I want to go to change some money, Kenyan money, to Tanzanian shillings. Then I go to the beach. I just took a nimekuja jana, by the way. Jana saa tatu. Beach ya huku ni nzuri, Tanga. Wewe utakwenda ona mwenyewe, beach ziko nyingi, ndio nakwambia ziko nyingi nyingi. But ni kuzuri. Kuzuri kiasi, lakini beach nzuri. Si zi... kama za Ukunda. Ah, sio kama zile za Ukunda. Zile za ukitaka kama zile za Ukunda? Ni mbali. Pangani. Pangani ni mbali. Eh, barabara Pangani ni mbali. Mtatumia do ngapi? Kutoka hapa paka huko kilomita 45. Na inachajiwa ngapi? You mean nataka beach nzuri? Unachajiwa hiyo Pangani. Unaweza kuchajiwa pesa mingi kama 60. Kama 60. 60. 60,000. Peleka huko. Sasa hiyo ni donga. Aki mi pesa ya nini? Ngoja tu change hela. Zangu vipi? Change hela, then twende beach. Wacha tu nianze na hiyo yenye nimekuambia, si ndio? Hii beach tu ya huku, si ndio? Sawa sawa. Niende beach ya huku kwanza. Naweza enda Pemba? Naweza enda Pemba. Sasa funga mkanda. Huko sasa ndio kule kwa majority. Unaelewa eh? Mhm. Ndio Unguja ndio nzuri. So itani costing ngapi? Kwenda Unguja? Kwenda Unguja hapa inakuwa ni shilingi ngapi? 1,060. Hiyo ni kwenda kurudi. Kwenda tu. 60 eh. Kurudi 60. Unakwenda kwa meli hapa. Ma hoteli? Kuna uboti. Hoteli Zanzibar huko. Ile Ukunda kama imesingiziwa. Ile Ukunda haiwezi fikia huko. Na zile bichi zake, bichi za Zanzibar Ukunda ioni ndani. Bichi ya Zanzibar sio masiara ndugu yangu. Ukweli, mimi na bendi nimeona. Bichi ya Zanzibar sio masiara. Si mchezo. Si kama zile za Ukunda. Bichi za Zanzibar. Alafu ni kusafi, sio? Uzuri. Leo kitaka, leo siku gani? Jumatano. Boti leo ipo. Boti. Boti na ferry, kwani kuna difference? Ferry ni ile kubwa. Meli ni ile kubwa. Boti ni ile ndo. Ni. Boti naogopa sana. Hiyo inakwenda mara moja kwa sababu gani? Ukitaka boti kwa mfano ikiondoka hapa sasa. Wewe una passport? Nina passport. Tania. Kama una na yenyewe anajua Kiswahili, unajua mtu anajua hii Kiswahili ya Kenya, hii ya Tanzania. So guys, I'm on my way to the beach. Okay, I still don't know the name of the beach until I reach there. I just want to tell you. I will tell you the name of the beach and let you know when I'm there already. We are at the gas station and my driver is here, so friendly. Let me see what. And you need Tanga Town. Hii ndo Tanga Town. Ni kuzuri. Sikuwa inaka Mombasa. I don't know if you can see the beach over there. It's so clear. Supermarket hapa. Oh, supermarket. Posta hapo nyuma yake ndio bandarini.
hii hapa supermarket nyingine. Leo hamna meli. Hamna? Leo hamna meli. Ungekuwa na meli leo, ungeona gari nyingi hapa na bajaji bandari ile kule. Yeah. Na hii ndio jengo la bandari. Eh, wanaita bandari house. No. We are already in town. This is Tanga town in Tanzania and we're just cruising. Well, we are going to the beach. We are going to choose the best place to enter the ocean, so where we can view the where I can view the ocean well, so that I'll be comfortable and enjoy the view. We are in Tanga, Tanzania. Actually, I found myself a good driver who is showing me around Tanga and help me choose the best place to enter the ocean and have some nice views. So here we just on the road and looking on where to enter and maybe pay something for a private beach. So we are still looking around, checking the best area. Ama pikipiki inaitwaje? Boda boda. Boda boda. Bajaji ama boda boda. Unajua nilikuwa nauliza msichana wa hoteli. Tuk-tuk. Tuk-tuk. Akasema bajaji, unasema bajaji, huku anatumia bajaji, kumuuliza bajaji ni nini? Ni tuk-tuk. Tuk-tuk ni hii. Kwa kule kwetu si tuk-tuk ni hii. Tanzania. Ile hospitali inakuja mpaka huku. Kule hospitali mpaka huku ni hospitali. Sasa hii ni hoteli inaitwa Mkonge. Nyuma yake ndio. Mkonge, inaitwa Mkonge. Eh, Mkonge Hotel. Ndio. Mkonge Hotel Tanga. Hey, inakaa nzuri. Simbaya. Watu pia wamejenga ni nzuri. Na bahati nzuri au mbaya. Na maji sasa hivi kumbe ndio yanakuja, sio kwamba yanaenda, yanakuja. Yanakuja, ikikuja ni kuna ni mbaya, ni mbaya. Ikikuja. Alafu ndio nikaja. Huko rentals ni how much? Rental ki, houses. Ki? Nyumba za kukodesha za kuishi ni ngapi? Za kuishi. Kama kuishi kwa mwezi. Eh. Kwa mwezi wale wanachukua 1030, 1040, mpaka 50. Na hiyo ni one bedroom? Ama? One bedroom. Oh. Sehemu nyingine. Hmm. Eh? Pali pazuri na ongelelea. Okay, si pazuri sana lakini. Hapo katikati. Hapo nyumba tu nzuri, one bedroom. Ya kawaida. Mundo kasema ni. 50, mpaka 50. Hmm. Naona hapa, tunaingia hapa. Naenda huko chini. Kuna ikuta huko. Naona hapa. Ndiyo wale vijana nilikwambia wameingia wametokea hapo. Oh. Mm. Ingilia. Sasa angalia kwa hivi. Angalia kwa hivi. Utauso kabisa. Nje. Eh, naona. Ndio na jinsi kule kulivyo. Na kazi nzuri sana. Sasa hata naweza panda. Hiyo. Sehemu nyingine na kuonyesha sehemu ni wewe mwenyewe sasa uchague. Chague. Nimeiona hiyo. Na huku inakaa nzuri. Eh? Hii inakaa nzuri. Hebu nionyeshe nyingine basi.
Twende kwa. Uone wale watu. Sasa unaona mimi na sijui nitatafuta nani anipige picha huko, lakini ni mbali. Mbali kabisa. Ngoja ni. Nikueleze hiyo jaribio. Sawa. Au nataka turudi pale kupata. Tunaweza enda huko pia, lakini tuanzie hapa. So guys, I'm at the beach. This is called Tanga Beach, yeah. In Tanzania. I'm in Tanzania. I'm just enjoying the views here. I want to show you how it looks. I'm happy. Can you see? Let me just show you how this place looks like. Ooh. You see those things at the beach there? I don't know what they are called. There are some other people taking videos. People are taking photos here. And I nione venye inaka. Kama vile unaona kama vile pale kaka kalala. What? Vile kalala. Watu wamepumzika. Huku ni free, si ndio? Eh. Watu wanalala, ukipenda unakaa. So guys, I'm at the beach. Oh, yeah. These are my views now. This is how the beach looks like, as you can see. Huku watu kuja? Oh, mesha. Sasa umeitoa? Nimeanza. Nataka kupumzikia hapa au kule? Hapa tu hapa. Hapa na chaji. Sijui kama chaji yao ni shilingi ngapi. Hebu jaribu kuingia pale usikie kwa. At the beach, and you know I should change. When I go to the other point, I'll find a place to change my clothes and just enjoy the beach water. Found somewhere to relax. See my view now. This is my changing room. This is how my changing room looks like. Changing into bikini, still in shorts. I'm going to the beach.
gonna swim. I'm going to the beach. Okay, this is Tanga Beach. I'm in Tanga, Tanzania. I wanna go to the beach and swim. Ndio nini ifanyike? Ndio nini ifanyike? Esperate. At the beach, I'm enjoying this kind of weather. I'm in Tanzania, Tanga to be specific. Yo, I just feel good to be here at the beach, and you can see the boats behind, some of the nice boats people use here to fish and also just to sail around. So most of the boats here, they used to fish. They are motor boats, and wow, I'm really enjoying the weather. It's so sunny and hot. I'm sweating. Let me show you some of the boats here. Wow, I'm enjoying the hot weather. It's so hot down here, enjoying my drink and having fun. Oh my god, I'm really enjoying. I think I should own one boat here. I don't know, should I buy one and enjoy the rides every day? Come to Tanzania daily, fish, live here. I don't know. I'm still thinking of just maybe. Okay, maybe I'll stay here. I don't know, because I love this place. And this is not, I'm not yet done. I'm not even in Zanzibar. This is Tanga, to be specific. I'm in Tanga, Tanzania. I don't know what it will be if I'll be in Zanzibar, because they have the best beaches. Okay, this one also is so nice. Look at how it's looks. A lot of boats in the water and everyone is just ready to sail. People, okay, the meaning of Tanga means sailing. You know the meaning of Tanga? This place is called Tanga and this beach is in Tanga. So let me tell you, the meaning of Tanga means to sail. And as you can see here, there's a lot of boats everywhere and people are really fishing. People own boats here. They own boats here. Every time they wanna fish and they just wanna sail around, they use them. Boats here. People are really, really rich. Let me say people are rich here because they own boats, and you know what it means to own a boat. You can fish, you can get your fish, you can get money from your selling the fish and maybe even exporting your fish. Yeah, but also in Kenya there's a lot of fishermen. People are fishing, getting fish, getting money from the fishing. These are around here. This is how it looks. Just go and see some fish. The hotel is here. People, that's where I bought some drinks, and there is also food. Hello?
Inspirado. Inspirado. I've really enjoyed staying at the beach, and I've finished already, and I've just gone to put on my clothes and just waiting for my Uber person to arrive so that I can, my cab person to arrive so that I can go back home. I'm on my way back home in the evening, and I'm going back to my hotel. Bye bye. Don't forget to subscribe. Sasa wale pale.